Aya, swali langu ilikuwa kwa nini umeamua kufungua food truck kama hii ambayo unauza vyakula vya Kiafrika, yani vya Kitanzania? Asante sana. Kwanza asalamu alaikum na salimu. Na kiufupi tumeamua kuuza chakula cha kinyumbani ili watu wa hapa wawe wanapata ladha ya nyumbani. Yaani tuko Ulaya lakini tuwe pia tunakula vitu vya nyumbani, yaani kama vile chipsi, mishikaki ya nyama, mishikaki ya kuku. Hapa tunauza mpaka ugali samaki. Siku ya weekend tunakuwa na supu ya makongoro, utumbo iliyomixiwa na nyama ya mbuzi safi kabisa, pilau, biriani, yani vile ladha za nyumbani. Vitu biting za chai, kachori, makababu, makatlesi, yani vitu vyote tunafanya ladha ya nyumbani. Ndio. Na ni nani anapika? Ni nyie ndo mnapika ama kuna mwanamke ndo anapika haya mambo? Kusema kweli sisi ndio wapishi wenyewe tukisaidiana na wenzetu nyumbani. Lakini vyakula tunakuwa tunapika wenyewe, hatuagizi, yani tunapika wenyewe kila kitu. Na una ushauri gani kwa kijana mwenzako, kijana mwingine ambaye anataka na yeye afungue kitu kama hichi? Unamshauri vipi? Ni kazi rahisi ama inabidi ajipange sana? Kwa kweli hamna kazi rahisi, kila kazi ni ngumu. Hata ukipata kazi ya kusimama tu ni ngumu, lakini kazi hii ina changamoto kidogo. Unajua management ya hoteli ni tofauti na kazi nyingine, inataka kwanza commitment. Kwa hiyo in short, anayetaka kufungua kazi akiwa mwenyewe amejikomiti kufanya kazi hii, basi ataiona rahisi tu, kwa sababu unafanya kazi kwa mapenzi. Ndio. Ukishafanya kazi kama hii kwa mapenzi, basi kila kitu unakiona rahisi. Ni kweli. Naomba waelezee, sio kila siku huko hapa, kuna muda mwingine huko sehemu nyingine na food truck. Hebu waelezee kidogo ili waelewe ni sehemu gani. Maana hapa tuko East Street ambayo iko Barking, utawakuta hapa. Ulisema ni siku mbili tu huko hapa. Hebu waelezee wateja wako ni lini na lini watakukuta hapa na lini watakukuta sehemu nyingine. Hapa market tunakuja siku ya Jumatatu na Jumanne peke yake. Siku nyingine zilizobaki kama Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, hapa sio mbali na hapa, kama dakika 2 tu. Kuna msikiti. Yani guys, ni hii barabara inabidi uende upande wa kushoto. Moja kwa moja after roundabout mbele kidogo utatukuta sisi. Kuna msikiti pale pembeni upande wa kulia. Kuna msikiti pale unaitwa Al Nur Mosque. Na postcode yetu ni IG11 7LH. Kwa hiyo ukija pale utatukuta, na pale siku za weekend tunakuwa na kila kitu, ugali, ndizi, nyama, samaki, vitu vyote vinakuwepo. Na parking pia pale zipo, zinakuwa ni bure, na kuna pia mnataka kutumia huduma za vyoo, vitu vyote vinakuwepo pale. Na pale pia wanaweza wakapata wakala pale, sio lazima wabebe. No, pale wanakula, kuna mabenchi ya kutosha, tuna miavuli ya kutosha, kwa hiyo huduma nzuri tu kabisa. Na hapa juu nimewaonesha namba ya simu. Hii namba ya simu ni kwamba wanaweza pia wakatoa oda ya kuletewa nyumbani, ama ni kutoa tu oda ya kuja kuchukua chakula hapa kwenye food truck. Wanaweza kutoa oda ya kuja kuchukua chakula, na pia utaratibu wa kupelekewa nyumbani pia tunafanya pia. Kwa hiyo wakitupigia tutawasiliana, alafu tutawapelekea oda zao. Kwa mfano kama kuna mtu ana jambo lake na anataka vyakula vya Kitanzania, yani mambo ya nyumbani hizi bite nini, ana uwezo wa kutoa oda kwenu na mkamletea kwenye shughuli yake? Yani sio kumletea tu, mpaka kusimamia shughuli pia tunasimamia. Kwa sababu tuna kikundi, yani food truck ni ndogo lakini na mambo makubwa, na mambo mengi. Kwa hiyo kama kuna harusi, kuna shughuli, hata shughuli za ubalozi wa Tanzania pia tushawahi kushughulikia. Safi sana. Kwa hiyo mkitaka reference mwaweza pia mkauliza ubalozini, Mambo's Barbecue, watawaambia habari zetu. Washafanya. Guys, nimesikia kama una shughuli zako, una shughuli yako, unataka bite, yani kama sambusa nini, vitu vidogo, hata kama ni ugali, namba mmeiona iko hapa juu. Unaweza ukapiga simu wakaja kabisa wakawapikia. Sawa, mkapikiwa haya wanayoyauza hapa, mkapikiwa kwa oda, kwa mipango. Na kama kuna shughuli yenu pia wamesema wanasimamia shughuli kabisa. Na kama nilivyosema, Waislamu wenzangu, msiogope, ni halal jamani, ni halal, unapata kabisa hapa. Hapa itabidi tukutilie chai yetu ya Tanga, chai ya nazi. Ni chai ya nazi, sijai kunywa chai ya nazi jamani. Hii utaonja. Hebu nionje kwanza, alafu utawaambia. Sijawahi kunywa chai ya nazi jamani. Unaionaje hiyo chai? Tamu. Nzuri. Bwana, nimeacha bashanga.
Jamani guys, hii chai ni tamu. Ni ya nazi. Sijai kunywa chai ya nazi jamani. Na iko vizuri, imekolea. Sijai kunywa chai. Haya, kuna huyu mwingine pia aomba chai ya nazi jamani. Mnamkumbuka huyu?